Lazima uelewe kwamba hili tatizo limeshakuwa ni sugu. Hatujasikia maswala ya 50 kwa 50. Hivi 50 kwa 50 imetolewa na nani? Vijana siku hizi mbona mnaua dunia? Umeenda unaenda kazini, kumbe umekuja hapa kinyweni. Leo tuko kwenye kikao bwana. Yaani mimi nitoke hapa nende nikaambia mwanangu na matumizi yani pe, nakati wewe ndio umeanza nao mmenio. Sawa, usinikome, yani unikomae. Kwa sababu umezoea mimi kwenye nini na kama hauni moja. Chamba utaenda. Sio nikatoka mimi hapa. Sikia sasa kwenye nguo zangu. Vitu kwa nini umeshindwa kunena tena nimevaa nguo zangu? Hata mimi nikunifikia maji huko. Umetaga mapanda shamba ukaniambia niende. Kirudi. Bwana ndoka wajina kufanya. Na ndio kirudi kuchakula. Wewe mimi yale nakuonea. Mimi shamba na huko niende. Nakwambia wewe shamba utaenda. Sita mwanaume huko ndani ya nyumba. Naingia ndani. Yaani nikitoka nikukuta umeshakwenda shamba. Na shamba nikwambia mimi siye. Yaani wewe mwanamke nakupiga na nini? Nani nakupiga kichwa cha kofi? Mama yangu mimi nitaenda wapi? Mama yangu mimi. Hata kama mimi nitoa wewe. Shivan, mimi ndo naenda kijiji. Na nikirudi hapa sitaki. Utanikuta, mimi najua koroga tutasikia. Huko ndani huwezi kaa tena. Mimi na wewe basi. Wewe ukafanya utumbo kama huu hapa, alafu unasema unaniita mume wangu. Mume wako, mume wako. Kwa hiyo hiyo kikao ndio kina maana kwamba nimbebe mke wangu nimlete shamba, si ndio? Thank you.
Baba sio mzuri, mimi mbaya. Baba ya mama ho. Mama baba ya mama ho. Mama siwa bagui. Baba ya mama ho. Baba ya mama ho. Gati. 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 Kuna kwa kuzurula yani. Nyumbani akai. Eh? Mtani aonekani sijui yuko wapi. Gati? Ah! Huyu bwana huyu. Unajua yani ile nyumbani akai. Gati. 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 Wanaume kazi. Oya jamaa. Wewe. Vipi tena ndugu yangu? Inuka basi. Vipi sasa? Bwana unalala sana. Kinyangu vipi? Safi. Ah, rafiki yangu sikuzi uonekani kijioni. Kama hivyo umepotea kabisa yani. Sina mwangeli. Sina za kufanya sababu. Kijioni mwenye anashinda kukaa maana natengwa. Natengwa kabisa na vijana wangu. Akaba kijioni akamshinda kumchukia. Sababu wewe nakutengia wewe na ukwenda kukuchukia ni sababu hii bila. Sababu wenyewe anajua ni mimi lama. Kwa nashukanga muda mrefu sana kwa hiyo. Bali wale wangu bado. Sababu yangu sana ndio kwa ndo mchawi. Kwa hiyo mimi ni kwa sababu sana kwa mimi. Naogopa hata kutembea kwa macho ya wazi. Kena nakuoniona mimi nakuwa kama vile sijui ni mnyama gani ni mkuu. Ndio nakuwa si temu kwa kumfanya nilala. Nichoka sana. Kwa kuwata mawazi yangu wote chini ya kwa. Ya kwa kwa vijana wenzangu kushauriana tufanye nini kwa maisha sasa hivi. Ni kweli umeongea maneno lakini hebu punguza mawazo na punguza ule uoga na kutokufika sehemu fulani. Sawa, kwa sababu wale ni binadamu na wewe ni binadamu. Sawa? Kwa sababu mimi mwenyewe pia najua hilo swali linikuta lakini nazidi kumuomba Mungu na nazidi kukaa nifanye ibada. Sawa? Ili mradi tukishamuomba Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Unaona? Ukisema kwamba waogope wale, pia Mungu anataka umuogope. Mimi ndugu yangu, kwa hiyo hayo mambo ya kukaa nyumbani mbona tunakuwa mpweke? Hata ungekuwa hata na mke sasa. Hata mke yenyewe huyo. Unakaa nyumbani kama unavulala namna hii hapa. Eh? Hayo mambo ndugu yangu uache bana. Unajua ni hapa. Sijui kama labda mimi naweza nikaa na uoga kwa sababu mimi najiamini sana ni watu naenda. Na najielewa lakini naogopa mimi raia hapa kijijini. Naam. Uoga wangu mimi sema kwa sababu mimi na sijaona makosa wazazi wangu mimi ni yapi. Lakini wanawashutumu kwamba wao ni wachawi hapa kijijini. Kwa mingunganisha na mimi mingoni mwao. Kwa unashindwa hata pa kuelekea ni kienda paka na vijana wenzangu mimi. Wananichukia na nitenga yani. Naweza nikakaa kama hivi yani. Nikakuta mekana mimi nikakaa nikawasalimia akapokea. Hapo akaondoka akatawanyika akaniacha peke yangu. Sasa nikabaki najiuliza, hivi mimi ni raia gani? Na mimi hivi ni Arabu gani? Nilipita barabarani hivi nilivyoona njano. Baba kijijini anasonja kidogo kwa mimi jana. Ndio zake wa chai wale wale. Ila kitu kimoja gati. Nadhani haya mambo hata ukiangalia huko mjini mengi tunasikiza maredio. Serikali yenyewe inapiga vita hivi vitu ambavyo kwa mauaji sijua na mtu akihisi mchawi fanya nini. Lakini huko kijijini kwetu ile swala limeshamili sana. Sana tena sana. Lakini kikubwa wao wanasema bora uwe na marafiki mmoja kuliko uwe na marafiki wengi au marafiki wao wakawa wanafiki. Sawa. Wewe kama kijijini twende. Ile ukifika ukiwasalimia, yani tu usio mtu kukaa sana pale unawasalimia
unarudi au tu au unakuja hapa nyumbani tunakaa tunaongea ongea. Basi masuala yanaisha. Hapana mama. Unajua nini? Mimi siwezi kuondoka sasa mjini. Naogopa hata mimi roho yangu inaogopa. Maana hata mimi naishi kama anaweza kaniua. Unaelewa? Siwezi. Kwa hiyo yani siku kadri jinsi nilivyozunguka hapa kijijini na vijijini nikaona vijana wenzangu jinsi wanavyonichukia na mpaka hata jamii nilionizunguka hapa kijijini wanavyonichukia naogopa hata kwenda kuonana nao. Maana hata wewe nimekaa nao kwa sababu na wewe ni rafiki yangu lakini Gati. Sikia kitu kimoja. Mimi mwenyewe kama unakumbuka wazazi wangu waliuawa hivi hivi kama walipo wazazi wako. Sawa. Na nilikuwa hata yani hata kuvuka kutoka tu mlangoni kufika sehemu ya pili nilikuwa nashindwa. Lakini nikakaa nikajifikiria. Sawa. Nikaongea nao wale binadamu na wakanielewa. Sasa hivi naenda pale kijiweni naongea narudi nyumbani. Kwa hiyo usio naogopa. Sawa. Hivi vitu kwa kawaida tu mimi tena nitazungumza nao. Kama walivyonielewa mimi basi naota kuelewa hivyo. Sawa ndugu yangu. Kila kwa nakupita mimi ndo ananichukia. Unategemea mimi usangu mimi nitopeleka kwa nani? Hivi kama ni rafiki yangu basi nahitaji nikushauri nzuri kwa dakika hii yani kwa sababu hata sivyo unavyoona hivi mimi niko vibaya yani. Basi usijali, sawa? Kwa sababu mimi kama wewe na wewe kama mimi. Sawa, nitahakikisha nitakuwa pamoja na wewe. Ushanielewa? Ushauri wako basi. Basi sijui umeshakula labda leo? Bado. Ah, sawa. Sasa sikiliza. Huko nyumbani nadhani utakuwa tunaenda tukakorofishe. Sawa, tupate chakula afu baadaye mimi nitakana nitakushauri kitu. Kawaida, kawaida ndugu yangu. Vifaranga vya kuku naona vimeshazidi kwa vingi sana mbona. Kawaida bwana, karibu kae. Hamna shida. Karibu kae bwana. Saida. Saida. Una huyu. Wewe Saida? Jo. Una kokota hivi. Ile kazi ambayo nimekuachia umeimaliza? Nimeimaliza saka, nimefanya kiasi. Umefanya kiasi? Sawa. Marahaba, mambo vipi? Sasa? Nimekuwa kweli yani. Kuna mdogo mdogo hivi yani. Sasa kaka, kabla tujaongea yote, kamletea maji mgeni kwanza. Ah, ngoja niweke. Ah. Mambo kurofisha hayo. Jamani. Mambo ya kuweka hivi. Sasa. Yaani ani ndai na uma hapa. Aje. Yeye alikuwa na bonabona nani? Alikuwa bwana nataka tuanze unani kwa ujenzi kidogo. Anashukuru sana. Nataka tuende kwa ujenzi kidogo. Sasa hapo unakurufisha nini sasa leo? Ugali. Namlenda. Aliliganya. Undigwa huo. Kurufisha bwana, mgeni apate kula. Niambie. Ndakwambia nini rafiki yangu si tupo bwana. Tunamshukuru Mungu. Nazidi tu kufuga fuga mifugo kama unavyoiona hivyo nazidi. Tutakuwa na mali nyingi za kuku hapa. Yaani bado ng'ombe tu. Bado ng'ombe tu. Yaani ng'ombe ikija hapa. Kijiji kina ng'ombe watu mikoma. Atajua mimi ni nani. Nataka nifuge ng'ombe. Alafu nasikia sasa hivi kuna ule ufugaji ule wa kisasa ule. Ule ufugaji ule yaani ng'ombe nikiwapata wale. Ndio kwa vizuri sana. Kwa hiyo ndugu yangu bana. Yaani ng'ombe wale ninawafikiria muda wote. Kwa napenda sana kufuga ng'ombe baba. Ng'ombe ni utajiri ndugu yangu. Yaani nikiwa watatu. Na no? Watatu nikaja nikaozesha na wao binti huyo. Nitakuwa tajiri hapa. Ndangamu. Ng'ombe wako ni kutoka mjini mimi na kanini mmoja. Kwa hiyo ndio. Ah,
ushauri wako kama ni mzuri sana. Maana hata ule mbele kwa sababu ni fani. Nimesikia vizuri sana kama rafiki yangu hapa kijijini. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mungu akujalie kujaza kwa hekima. Ana upepo mzuri unavuma. Afu mvua yenyewe haionekani. Eh? Mvua itakuja tu. Yaani yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ah! Hata mvua yenyewe hamna. Yaani hata mvua hamna. Yaani kuna shamba langu hili ambalo hapa bondeni pale chini pale. Mm. Ndio kwa ile maga mzee pale. Ile shamba nataka nipande nyanya zote shamba zima. Ah? Eh, hey, mvua yenyewe haionekani. Nataka nichimbe kisima. Kile kisima ndugu yangu. Yaani kuchimba na kutima na kutana tu na mawe. Mawe tu chini. Yaani shida. Eh? Balaa tupu ndugu yangu. Kweli. Mm. Sasa ndugu yangu naomba nikushauri kitu kimoja. Sawa? Kwa wale halisi hapa kijijini ulivyokaa ulivyoniambia kwamba watu wengi wanakuchukia. Hawataki wewe uishi hapa. Sawa? Mimi nilikuwa na wazo moja. Wazo gani tena? Kama sinaweza likawa zuri kwako au likawa baya. Sawa? Ndugu yangu nilikuwa naona ungeenda mjini. Ungeenda kuangalia mjini. Ungeenda kutafuta maisha hata mjini huko. Hebu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na yani na ushauri kwamba uende kutafuta maisha kule mjini. Maana unaweza kaenda kule mjini, kidogo maisha yakawa yameenda sawa au yameenda amekaa kwenye mstari. Maana kuliko kukaa hapa kijijini ndugu yangu. Hmm? Maana hata kwa mjini na kusema niende sina tandugu sina pakufikia nitendaje sababu ndio wanalamani kusema kwamba nikienda kwa watu kidogo sana una ile ngumu sana na kupitia gati sio kila mtu ambaye anaenda mjini anakuwa na ndugu eh kuna wengine wanaenda mjini lakini ndugu hawana wanaenda tu mtu analala hata chini kwa hata kwenye mtaro maji yapitisha huko kwenye mama mifereji fereji yao watu wanalala kutafuta maisha. Sawa. Unajui Mungu amekupangia kitu gani? Eh? Kweli unasema, lakini haya maisha gani Musa yako kuna kwenye mamitaro, njiani, mpaka kijijini shida tena unakutana na shida, mambo gani? Kwa hiyo ndugu yangu bora uende mjini. Hapo itakuwa ni sawa kabisa. Sijui umenielewa. Nimeshaelewa lama. Hapo kidogo itakuwa kuna nini? Kuna wafadhali. Mimi naona nijiandae kwa muda mrefu kwa sababu lo yangu naona kama vile natafuta sana mazingira. Kweli kupitia. Yanaona mazingira kama vile kuna mimi naona kama nakuja mimi yangu. Bwana niandae kabisa ile kupitia mimi. Shauri yako kama ni nzuri sana. Ah, kwa hiyo hamna shida. Sawa. Mimi ukienda huko nikutakie maisha mema. Sawa. Sawa. Bila kikubwa angalia miji ya watu. Ule ni mji ndugu yangu. Sawa. Wende uheshimu wote, yani wote waheshimu, si mdogo mkubwa nani kutakana wote wewe waheshimu. Sasa nimeshakuelewa. Tumombe Mungu tu atakie safari yangu iwe njema kwa njia na kuelekea. Mimi najua hata kama nitafika huko mama kwa saa, nitakumbuka sana. Oh, yani uwezo kuna kunisahau. Ah, sasa kusahau. Eh? Yani unisahau tena nani tena ndugu yako kabisa? Siwezi. Ah, sasa sikiliza, sawa? Bila kupoteza muda. Mimi nikuruhusu tuende ukajiandae. Sawa. Eh. Kweli bwana. Basi tunaomba tu nikusindikize ili ukajiandae. Sawa? Rama. Ah. Ah, ndo kwacha moto ai. Wewe. Sasa, hii ni la kawa vile. Haiko. Sio kitu hapo. Ah.
I'm going to go to the house. I'm not sure. Aina haja na kwamba ya kusema kwamba si nini au kuwa naelewa kinachoendelea lakini nisema kwamba mwache Mungu anaelewa. Mimi naweza nikakuacha basi. Au unasemaje? Sasa ndio hivyo bwana. Da, lakini mwanangu kaloga nauma. Hamna shida ndugu yangu. Lakini kaloka nauma mjomba kaloka nauma. Bwana wa kijini wa mimi wa Miss Brilliant. Ni bwana. Ndugu yako bwana mpenzi hata mambako basi wewe. Oh, alama. Haya bwana. Hamna shida mjomba. Haya bwana. Tatizo ni daga namba mua. Tatizo ni nyumbani huko. Bado huko hapa tatizo ni. Umetoka wapi? Nimetoka kijiji cha Matongo. Bado huko hapa kwa umetoka kijiji. Na mwanangu anaenda mjini kutafuta maisha tu baba. Hapa ndio mjini umefika. Bado huko hapa. Nimechoka tu. Ninyama tu kupumzika. Kwa baada ya kutoka safari ndefu umechoka mpumzika. Ndio. Bwana vipi? Maisha kwa vijijini yamekuwa magumu sana mlazima. Pole sana. Yana nitaje msaada wako za kumsaidia. Angalau hata chochote kimeweza kuwa nacho. Maana wiki mbili sijala jana. Sawa.
ni msaada wa kusaidia unawezekana ila ni mbaya. Baba naomba msaidie brother. Naomba msaada wako tu brother nisaidie. Nikusaidie nini? Ni mangalo mtari chochote tumboni na siku mbili sijala brother. Siku mbili hujala? Ndio brother. Unaenda wapi? Naelekea mjini. Sasa hapa mjini. Na unapokumbuka mjini pagumu. Lengo lako kubwa wewe ni nini hapo unahitaji? Naomba msaada kwa brother mangalo chochote tumepata tumboni. Kama binadamu mzuri na moyo wa kukusaidia ila mwenyewe uwezekano wa kukusaidia ni kidogo sana. Hicho tuzirubwa mina na shukuru hama bebe msaidie. Kutoka hapo wanaenda mjini. Mjini nilekeza tu. Kinelekeza tu njia minaenda tu baza. Njia tu kinelekeza minaenda. Njia mjini ni hii. Na kutaka kuenda, utapita njia hii. Futakata pale, utaona na magari. Utakuwa makini hapa mjini. Sawa bwana. Wakati mgumu sana. Nitakusaidia nacho hichi hapa kidogo. Baba nashukuru sana bwana. Baba nashukuru sana. Sawa. Kama unapumzika, pumzika ila angalia ulichokuleta mjini. Usaidia nini? Baga na siku mbili ushijaga, baga na msaidia. Kuna siku mbili ujaga? Ndiyo. Siku mbili ushijaga, baga kumara mjina kwa mimi mgini baza. Mama msaidia angalau. Msaidia nini? Siku mbili baga sijaga mjina. Chakula? Mama kanafaa hata angalau baga msaidia pia rakula. Sijaga na siku mbili, siku mbili baga mbili sijaga. Thank you.
unaonaje ya mazingira mkwangu? Mazuri. Kweli? Mm. Unaonaje ni kuongezea wafanyakazi pale? Wanatosha. Wanatosha, eh? Sawa. Kuwa makini lakini. Kitu cha muhimu ni kulinda ule mchanga. Unajua pale mna mlinzi. Na maana kwamba nikipata mzigo mapema tajiuka mapema.
Amna huruma, yaani unamshikilia hata watu wanaka hata makosa yote jamani. Kwa nini Mungu atawalaani? Pole kakaangu. Ana maisha kakaangu, pole sana. Sina moka ya. Pole sana kakaangu. Sijali utapona kakaangu. Pole sana. Asante. Unamwambia sana kupeleka hospitali? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Nini tena? Mbona damu? Nifuate nilipo nyumbani. Kaka, kuna mfano? Ndio. Huyu nimekutana naye hoteli. Akiwa hivyo hivyo. Nashangaa namkuta hapa nyumbani. Mkao. Hivi yule mzimu? Nikao yule tulimpa chakula. Ndio huyu. Inakuwaje tena amefika hapa? Umempataje huyu? Huyu hapa. Kijana yule ambaye alikuwa anakaa pale bila msema kama alikuibia kibali chake kutoka kazini? Ndio. Ameiba kule majirani kule, amepita hapa na anakimbia. Sasa huyu kaka amemkuta njiani ametoka kijijini kwao. Ndio nikaamua nimsaidie. Kwa msaada wako umeshaisha au kuna haja ya kuzidi kukaa hapa? Siku nyingine utakuja kuingiza ndani vibaka. Yaani jinsi ninavyojielezea na jinsi ninavyomuona maana sio mimi. Ndugu yangu, kuwa makini sana. Sawa kaka. Mimi tu tuendelee kukaa naye kwa sababu huwa anasafiri na hapa si tunakaa na yake pekee yetu, bora tukae naye tu. Hapa hii nyumba imekuwa ya kulelea watu wasiojiweza. Hapo. Tukae naye tu hivi. Atakuwa anatusaidia vitu vingine. Unafahamu kabisa mimi leo nina safari. Alafu kwa kipindi kirefu mimi nitakachokuwa sipo niache huko ndani mgeni. Kweli? Kaka, tungemsaidia yeye, naona tu mbona ana shida. Mtu wangu. Unafiki maneno yafia? Mimi naona bora tumuulize kwanza ametoka wapi, masu naona mazingira yake tonye yalivyo. Anawezekana kopo katoka mtuko ya mazingira ambayo sio mazuri sana. Muda huo kwanza kumuuliza nitachelewa airport. Kama umeafiki mtu wangu kipenzi kwamba tumsaidie, mimi sina kipingamizi. Lakini naombeni mwe makini. Tumsaidie tu kama Mtanzania mwenzetu. Aya. Kijana karibu. Karibu sana. Nisikie kwa nyumbani. Karibu. Mtangu. Hebu naomba nifuatie begi. Naona muda umeenda. Sawa. Sawa. Mimi ndo naondoka. Haya kaka, tawasiliana. Sawa. Sio. Kijana. Karibu sana nyumbani. Jisikie kama ni nyumbani. Mpeleke ndani. Haya kaka. Safari njema. Haya, usijali. Haya, asante. Kwa wangu huyo. Begi kwanza. Mbeondoka hivyo mkama. Takunisi. Kweli. Sijali. Popote nitakapokuwa. Niko na wewe. Nitampigia mtu atafuata gari stendi. Kwa hiyo kuhusu gari usiwaze tena mke wangu. Haya. Sawa.
karibu. Karibu sana mdeni. Kweli. Hii ndio biashara yetu. Kwa hiyo karibu sana. Kwa huru. Nashukuru. Mhm. Nashukuru sana. Karibu. Kuna kila kitu. Ah, ile duka kubwa sana nzuri. Sio duka. Supermarket. Supermarket? Ndio. Sijui na supermarket. Ah. Mungu. Kweli. Karibu sana. Asante na shukuru sana. Irene. Yes, ma'am. Amina. Be. Njoni mara moja. Jamani, huyu ndio mgeni wetu kwa siku ya leo, anaitwa Gati. Oh, karibu. Asante. Wata kwa na pamoja. Irene. Ya, karibu. Shukrani sana. Amina. Karibu sana. Shukrani sana. Haya, mnaweza kwenda kuendelea na kazi? Haina shida. Haya. Karibu. Nasikia vizuri sana. Ah, sister. Mambo. Poa, mzima. Shwari kwema. Shwari. Mambo basi. Fresh weather. Kwema ndugu yangu. Kwema. Ndio hapa. Nzuri. Nipo bana, sasa majukumu ndio mengi hapa mjini. Mhm. Ah, wasiku maendeleo mazuri sana. Sasa mabaya, tunashukuru Mungu. Sasa, nimepita kidogo kupata taarifa na kuna mzuri wa majuzi unaikia kwa sababu nilikupenda sana. Haina shida. Hausi. Utakuta sana. Hausi. Niko na haraka kidogo. Sasa. Haina shida kaka. Nakuacha. Nifanyie kweli basi. Karibu, karibu. Kama unahusi. Bose. Eh, haina shida bana. Yangu. Mama. Za safari. Nzuri tu mke wangu. Karibu. Asante. Karibu. Asante sana mkanimiku. Nisiku kweli. Nizidi mimi. Eh? Eh? Ndio mbona leo uko mwenyewe kwanza? Wapo dukani. Wameenda wote. Mm. Kwa nini kuna tatizo? Hapana. Mhm. Hamna tatizo. Ni kuandalia nini?
Kwa kweli mke wangu, naomba maji ya kunywa kwanza kwa sababu joto na nini, sio jua Dar es Salaam wapi wapi, Singida yetu. Ngoja nikakuletee. Haya, nashukuru sana. Lakini wakumisi. Mke wangu, nazidi kunenepa tu yani. Na mke wangu. Alafu nahisi utakuwa una njaa. Na? Nahisi utakuwa na njaa. Niko nimemisi haya mahaba mke wangu. Kweli? Unakuja yaendelee. Kweli? Nipe habari za hapa kwa ujumla. Za hapa nzuri kabisa. Kweli? Hakuna kazini kwenyewe, yani mambo yanaenda vizuri. Yako vizuri. Sawa sawa. Nikajua labda nitakuta mazingira yamebadilika sana. Mazingira hayawezi kubadilika kwa maana huyu kijana aliyopo hapa anachapa kazi kupitiliza. Kabisa? Kabisa yani. Siamini. Utaamini msibati. Sawa sawa. Kongo. Nasikia kama geti linagongwa huko. Kweli? Ngoja basi nikafungue. Acha nikusaidie leo. Umechoka kwenye safari? Kawaida, mke wangu nakupenda. Kakaangu, umeniacha muda mrefu, miaka yote mimi kakaangu siko na mawasiliano na mdogo wako. Hapana mdogo wangu. Mimi nakupenda sana. Kakaangu, mimi nimekumisi kila siku na kumisi kakaangu. Hata uvi kunipa niongee na wewe kakaangu hataki. Kweli? Usijali mdogo wangu. Ndio maana nikakumbuka uwepo wako wewe. Hatimaye nimerejea tena. Unaleta zawadi? Zipo zawadi nyingi sana. Nataka nizione kakaangu maana wewe. Nakujua zako. Mdogo wangu. Be kakangu. Nimewamisi sana. Hata si tumekumisi na wifi yangu. Yawani. Wifi labda alikuwa na plan gani maana mimi nilikuwa dukani huko. Kweli? Naona mmeshazoeana. Ndio tumetoka naye dukani hapa, alikuwa anasindikiza dukani, tukakaa naye ndio tukarudi. Hapana mdogo wangu. Ndio maana leo nimeamua kuja jamani. Na furaha kaka nikukuona. Kweli? I see. Nimefurahi, nimefurahi kakaangu amekuja. Na umechukia nini? Nimefurahi pia nini. Naona mmeshazoeana. Kaka tu tumetoka dukani. Kweli? Ni vyema kabisa. Asante, mimi ndio niwakaribisha. Asante kaka. Simu leta. Kaja. Wifi. Wifi. Unaona kakaangu? Sana. Pole na kazi. Asante wifi yangu. Pole na kazi. Kaka jamani kaka, umeleta zawadi gani kwanza? Wewe na wifi yangu. Jamani. Nimewamisi kweli? Kakangu mimi mwenyewe nimekumisi kakangu. Usijali mdogo wangu, nimekumisi. Kakangu mimi nimekumisi miaka yote kwa mizani. Jamani. Mbona kina sumuwa tena? Baby. Naam, mkwangu.
Nishango, kuandalia maji ya kuoga, utende ukaoge, uje unywe chai. Asante mke wangu. Alafu sikia. Mbona leo kinyamuzi kinasumbua sumbua? Itakuwa network. Network zake. Sasa. Nipo jikoni. Asante mke wangu. Na karibu. Asante. Kaa kule nipo tuwe ni kama mtoto yatima ambaye hana nyumbani kwao, lakini hivyo fika hapa nasikia mwili wangu umefunguka. Asante kwa chai. Asante kwa shukrani. Hapa sasa niko vizuri, naomba tuende kazi. Ujumbe kadogo, tunahitaji mkupe. Yaani mdogo wako nimemkuta anatoka guest. Sikiliza. Mdogo wangu mimi huyo ambaye anakaa naye ndio nimemkuta guest. Ndio hivyo. Alikuwa na nani? Huyu mkaka tunaofanya naye kazi hapo supermarket. Unasema? Thank you.
Ndio maana nakupenda mke wangu. Kwa nini basi? Naona kila kitu kiko vizuri kama nilivyokuwa nimekuachia maagizo. Hasa kwa nini nitishe biashara vibaya wakati ofisini yako tuote? Nafurahi sana kwa hiyo. Kwa kuwa mwaminifu kwa hiyo. Pia naomba uzidi kuwa mwaminifu. Anyway, hebu nijaribu kuangalia kitu kimoja hapa. Nitambua kwamba mimi ndio mfalme katika mji huu. Sasa basi, nadhani hujui maana ya wema. Nimekufanyia wema, yapaswa ulipe wema zaidi ya ile ambayo niliokutendea. Sasa ukaamua kulipa ubaya katika familia yangu, tena kibaya zaidi, unafanya ujinga na mdogo wangu mimi. Kwa hilo sina msamaha na wewe. Hapana, ndio wako ni mchawishi wao. Sikiliza, siwezi kukusamehe kwa kitendo hicho kufanya juu ya familia yangu. Siwezi kukusamehe kama. Sikiliza, najua umenisaidia sana, nataka msaada wako. Huu sio muda wa kujua wema wangu. Wema niliofanya umeushika na ukauvunja vunja. Sasa
amri ni moja. Hello. Nataka huyu kijana nimpige mpaka afi hapa hapa. Sawa. Nikiwa nashuhudia na maiti yake nitaiacha hapa hapa italiwa na kunguru. Kani? Uhai wako uko na mwanamke.